Kwa majina Padre Mwangidegwa, wajibu kuu Ranyeri. Kwa sasa nafanya kazi hapa parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu hapa Nanyuki. Ningetaka kuongea sana sana juu ya janga hili la corona. Ni vizuri mambo mengi yamefanywa na serikali. Ningetaka kushukuru serikali yetu kupitia Uhuru Kenyatta, rais wetu ambaye aliitisha maombi wakati aliona haya mambo yamefanyika. Kwa nini niseme haya? Kwa sababu hata tukiendelea na mambo mengi ambayo yametangazwa kupitia runinga, watu waoshe mikono, watu watie maski katika vinywa vyao, watu watumie sabuni, watu wajifungie kwa nyumba na mambo kama hayo, ugonjwa ugali unaendelea. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kila siku anatangaza namba zinaendelea kupanda juu. Na kwa hivyo lile ambalo ningeambia watu, hata baada ya kujifukia kwa manyumba, baada ya kujisafisha na kufanya mambo yale yote ambayo tunaambiwa na serikali, ndio ni kweli ugonjwa uko na tumeona hivyo na dunia nzima imesimama. Lakini kwangu ningewauliza, tuende kupita huu ugonjwa na tunaweza enda vipi? Tuende kwa Mungu. Kwangu mimi naona shetani angetaka kutawala dunia wakati huu, na kwa hivyo kwetu sisi kama wa Kenya, ningeonelea sana sana tusifuate mifano yote ambayo imefuatwa pale, kwa wale wote ambao pengine imani iko chini, kwa sababu mimi naona imani iko chini sana pale Europa, Amerika na hata kwingineko. Ni bahati kwa sababu nimetembea hizo nchi zote na nikaona makanisa mengi yako wazi, si kwa sababu hakuna watu, lakini kwa sababu watu hawapendi mambo ya kanisa, wanapenda mambo ya kujifurahisha kila wakati na kuraraha na kuraha mastarehe. Na sasa wakati kama huu, wengi wamechukua nafasi kama hiyo ili tuweze kuwa sawa na ulimwengu mzima. Kanisa zifungwe, watu wafurahie, walale, wakunywe na wakure na wasahau Mungu. Ningetaka kuambia lile janga ambalo tumeona pale Italia na Amerika na Hispania, hayo mambo yote walikuwa na masabuni, walikuwa na manyumba ya kukaa, walikuwa na fedha mingi, walikuwa na vitanda na madaktari wa hali ya juu, lakini wamekufa. Kwa hivyo tujiulize, kujisafisha ni sawa kwa sababu ugonjwa uko. Kuwa na vitanda mingi za kulalia wakati watu watakufa ni sawa. Tujifungie kwa manyumba ni sawa. Lakini tukumbuke huu ugonjwa utamalizwa na Mungu. Ndio tumeona waziri mkuu wa Italia na Hispania amewaambia, umetushida, nendeni sasa kwa Mungu. Sasa wako katika mabarabara wakimwomba Mungu. Tusingoje wakati kama huo. Wacha tuanze wakati huu tumlilie Mungu. Tunapomlilia Mungu, Mungu atakuja kwetu. Tusimlilie Mungu wakati maji yote yamemwagika. Waswahili wanasema yanapomwagika hayazoleki. Kwa sababu sasa tunaona tunaendelea njia ile ile, kwa sababu waziri wa afya Mutahi Kagwe kila siku anaamka na kusema idadi imeongezeka. Idadi imeongezeka. Lakini hakuna wakati amesema tunakuomba Mungu utuondolee hili janga. Au pengine aite mtu wa Mungu kuja uwe nami wakati natangaza hivi, uonyeshe pia tuna vita vya shetani. Kwa sababu vita vya shetani hatuwezi pigana nazo kimwili. Hatuwezi pigana nazo kwa nguvu ya hekima ambayo tuko nayo ya madaktari na mambo kama hayo. Vita vya shetani tunapigana navyo na nguvu za Mwenyezi Mungu na ni nguvu za roho. Kwa hivyo ningewaomba Wakenya wote na Wakristo wote kwa jumla, na hata wale wote ambao ni makasisi na wale wote ambao ni wachungaji, ni wakati sasa hata tutengeneze madhabahu nyumbani kwetu pale watu wamejifungia, kwa sababu katika maombi hayana likizo. Tusishukue kama hii ni likizo ya maombi, tuendelee na kulala bila kuomba, kwa sababu hili wakati hili janga litatugonga. Mutahi Kagwe atasimama pale, amesema, atasema imenishinda, nendeni kwa Mungu. Hebu tuanzie na Mungu wakati haya mambo hayajatuguza sana.
Tusingoje kama Amerika, kama Hispania, kama Italia, wamekuja kugudua ni Mungu ataweza, sio kujificha kwa nyumba, sio kuoga, sio kufanya nini, kwa sababu walikuwa na mambo makuu kutuliko. Walikuwa na masabuni ya hali ya juu, walikuwa na madaktari wa hali ya juu, walikuwa na vitanda na dawa za hali ya juu, lakini wamekufa. Lakini kwa sababu wakati huu tunaendelea tu na kufikiria juu ya kunawa, juu ya kukaa bali na wale wengine, hayo mambo yote ni sawa, lakini hayana mizingi bila Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi naita watu na nawaambia tuende kwa Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanaomba waombe, wa Katoliki muombe rosari, muweze kusoma Biblia kila wakati, wale ambao wanasikiliza miza zetu kwa runinga waweze kusikiliza na waweze kuomba vizuri. Tumeona wakati Baba Mtakatifu alikuwa anapatiana huruma na kupatiana wakati amekuwa akiomba na kupatiana msamaha, akiomba msamaha kwa niaba yake na kwa niaba ya ulimwengu, alikuwa karibu peke yake. Mapadre, makardinali na wao wengine pia wamemuondokea, wameona, kwa sababu aliachwa peke yake huko akiongea na watu na akiwaombea. Walikuwa naona kama pengine ameshikwa na huu ugonjwa wa corona, hata pengine wakamuogopa. Lakini yeye alimulilia Mungu, alienda kwa Yesu, alionekana akizunguka katika kanisa nzima akiomba kupitia Bikira Maria, akiomba kupitia Yesu, na pia kutoka hapo akabariki dunia nzima na kuomba msamaha, kwa sababu tunastahili kuomba msamaha kwa Mungu. Tumemkosea Mungu, tumeenda kanisa kama wanafiki, tukitoka kanisa tumejawa na uchawi, tumetoka kanisa tumejawa na umaraya, tumetoka kanisa sisi wote tumekuwa wanajizi, sisi wachungaji pia tumenajisi kanisa. Mambo kama hayo yote yamemfanya Mungu awe na machungu, na kwa hivyo huu ni wakati wa kutubu. Huu ni wakati wa kujitolea kwa Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kupiga magoti, ni wakati wa kuomba sana. Ebu Afrika, tusifanye kama wazungu, ati kujifungia, kuoga na kufanya mambo kama hayo yote. Tuende kwetu sisi sasa, tuwaonyeshe tunaweza omba huko. Basi kanisa hazina watu, sasa tumefanana, kwa sababu kanisa zao hazina watu wakati huu wa corona, na wakati hakuna corona kanisa zimefungwa Europa, Amerika, Australia na pale kwingine, lakini hapa kwetu kanisa zimekuwa zimejaa watu, na tumeambia watu sasa waende waombe nyumbani, ndio kwa sababu ya mambo kama hayo. Lakini basi wacha tusiongee kama vile wamefanya, tusitumie mtaratibu wao sana bila kuogopa Mungu. Wacha sisi tuanze na kuogopa Mungu kuliko tu kufanya yale mambo yale mengine ambayo tuko nayo. Si katai watu waoche waoge mikono, watu waweze kutumia hizo sanitizers, watu wajifungie kwa nyumba kulingana na vile president amesema, lakini sana sana naomba na namuomba rais wetu tusifike crackdown. Tukifika wapahali kama hapo, sisi hatutauawa na huo ugonjwa, tutauawa na jaa, kwa sababu sisi hatujafika pale. Ikiwa hii kavyo imeshida wengine na sasa wameanza kulala jaa, ikifika hiyo crackdown ndio itakuwa baya sana. Kwa hivyo sisi tutakufa kabla ya hiyo corona itumalize. Kwa hivyo tuombe sana sana, wakati iko tu chini, tuombe ili Mungu aweze kuimaliza wakati huu huu, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaponwa. Tumesikia watu wengi sana wamepona kama pale Uchina walikuwa wengi sana, 42,000, lakini sasa tumesikia ni watu 3,000 tu wamekufa. Kwa hivyo tunaona katika mambo haya yote si ugonjwa ambao tunaweza basi pigia siasa sana, kama ni ugonjwa ambao ni mzuri sana. Tusipige siasa ya corona tu, lakini sana wacha tupige siasa ya Mungu, watu wainamie Mungu, watu wainuke wamuombe Mungu, kwa sababu huyo ndiye atatuokoa, sio kujiokoa na nguvu zetu. Nguvu zetu hakuna pahali zitatupeleka. Na kwa hivyo tuombe sana ili tuweze kuona hili janga halitapita vile tunasikia. Mesikia mkuu wa hospitali jana akisema eti baada ya wiki mbili kutakuwa watu 5,000. Baada ya wiki ingine mbili mwisho wa April itakuwa 10,000. Kwa nini tuwe manabii ambao hawapatii watu matumaini? Na kuwa tu manabii wanaona watu wakigojeka. Watu wa Kenya wamejaribu sana, wamejaribu kuoga sana, wamejaribu masabuni na kila kitu. Na kwa hivyo tusiwe manabii wa kuona tu janga baya. Ebu tuone Mungu akitumalizia haya magonjwa baada ya miezi miwili. Asanteni sana na Mungu awabariki.